Sisi kama Jubilee tumesimama imara na Bwana Mariga na mapenzi ya Mungu. Tarehe 7 Mariga atatangazwa mbunge wa Jubilee wa Kibra. Mimi nataka niwaambie mambo kule Kibra kimeumana. Yule mzee wa Bedio sasa ameuliza usaidizi kutoka watu wengine, sijui chama gani, sijui chama gani, sijui kundi gani. Ukiona mtu ameuliza usaidizi kwa Bedio, ujue mambo kimeumana. Ama ni aje watu wanakuru? Si mambo ya bedroom kila mtu anajitetea jameni kawaida. Lakini ukiona mwanaume ameitisha reinforcement, mambo kimeumana kule kwa bedroom.